Askofu mkuu mteule Phillip Anyolo anasema kuwa yuko tayari kuwahudumia waumini na wakazi wa Nairobi kwa jumla, huku wakijiandaa kuchukua nafasi yake kama askofu wa jimbo la Nairobi. Askofu Anyolo anatarajiwa kupokewa rasmi hapo kesho hapa Nairobi. Kabla ya masifu ya jioni yaliyofanyika katika kanisa la Holy Family Basilica, Askofu Anyolo alifanya ziara maeneo kadhaa kaunti ya Kiambu, ambapo aliandaliwa makaribisho aina yake parokia alizozuru. Askofu mkuu mteule Anyolo atakuwa askofu mkuu wa tano jimbo la Nairobi baada ya watangulizi wake JJ McCarthy, Morris Cardinal Utunga, Ndingi Mwananzeki na John Cardinal Njue aliyestaafu mwaka jana. Very excited. He's a man of God. He's described through the lander, and we would want to pray for him to settle quickly. You know, we all at this time as a country would require a lot of spiritual nourishment. Tunamwambia akuwe anajihisi kuwa nyumbani, kama tuko pamoja tutashirikiana vizuri. I'm very much encouraged from the faces of the people that whom I've met, and from the welcome I'm very much encouraged. I'm ready to work with the people of God in this diocese.